Karibu Storyzote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Kitendo cha Yanga jana kucheza mchezo wake wa 15 wa ligi kuu Tanzania bara huku Simba ikiwa na mechi 12 kimezua maswali mengi, huku lawama za Yanga zikienda kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi TPLB. Hivi sasa Simba ina michezo mitatu nyuma ya Yanga kutokana na kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Disemba 15 mwaka huu itacheza ugenini dhidi ya Nkana FC ya Zambia kabla ya kurudiana Disemba 21 jijini Dar es Salaam. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera ameoji kisa cha wapinzani wao kutocheza mechi ndani ya wiki mbili baada ya wao kurudi kufuatia kucheza mechi yao ya kimataifa. Yanga wakati wanacheza kombe la shirikisho, tuliporudi Kenya tulicheza baada ya siku mbili Shinyanga, na baada ya hapo tukaenda Mbeya, na baada ya siku tatu tukaenda Rwanda, alisema kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amesema kuwa mipango ya ligi kuu inakwenda sawa sawa kwa kuwa kila kitu kipo kwenye mipangilio. Hizo ndizo lawama za Yanga kwenda kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi.